mandugu zangu nimeketi hapa na mkwani mwenzangu Bashra. Bashra. Ata jina inasahaulika, sitafute jina angalau tunaweza kumbuka. Bushra. Ndio. Nimetoka huko mbele manake sasa piga picha yule mahipo. Tukiwa kando ya hipo anasema tumwache hapo jameni. Jameni hizi tabia gani jameni? Sisi wengine wetu hatujazaa hata. Mtu tumfika kwa hipo hapo anataka tusonge karibu. Surely. Hey, watu mbona mjipendi hivyo jameni? Mbona watu hawajipendi? Anaitwa Justus. Wacha nimulike. Justus nakumulika. Haya, unafanya nini na capsize wewe? Egemea huku. Bas. Ona haters. Hivyo wewe unaongea kama nani? Dereva mwenyewe hajaongea. Wewe unazungumza kama nani? Mimi hata sikusikizi. Wewe unaendelea kuongea. Mimi sikusikizi ngo. Nijipie kitabu. Bondin kama unataka usaidizi kuja kwa Bushra. Ongea naye vizuri akusaidie. Hapa penye uko uko mbali sana. Usaidike. Sasa ngoja kwanza. Huyu mwanadada tena. Mwana nini? Mwanadada. Hapo ndio please nimekuambia faendelee. Hata kama Chalua in the house. Okay, Bolton anaruhusiwa kutojua Swahili manake kwao. Hapa ni wa deep end. Nambo tuko deep end just as waweza ruka. Uko kwa utaka kuruka? Hey, just as usijaribu. Naomba utupatie kamera. Ndio sasa uamue kujirusha uko ndani. Tubaki na memory zetu. Picha zetu watuachie, si ndio? Oh my gosh. Umefika chini? Sikuzi chini. We are like very deep. Alafu weather naona ni kama imechange kuliko kwa wakajua, lakini sasa naona ni kama kidogo ni kama mvua inakuja. Ati mtu anasema uko mbele hii bot ni anganya. Hii bot nganya maanisha nini? Unajua sisi wakuwa ni atuelewi. Manyanga ni aki joke zingine ya hazifai jameni. Aki zingine hazifai kabisa. Zingine hazifai. Hamtufanyi vyema. Tuweza ogelea. Wewe, wrong turn. Tumezona nini wewe itwaje? Walai hao watu wanapenda kuogelea. Mimi sijui ni kuogelea wapi wenye wanaogelea na wajui kuswim. Akisema kweli hawajui. Wewe ndio unajua hatujui. Sisi tunajua. Ngoja tufike huko msema ukweli ni swimming pool. Msema ukweli ni huko. Wanadada huyu mimi mwenye sijui kuswim. Niko na flota tayari. Mimi ni kwa flota yako. Cheki wale wengine. Uko na mafuta? Mafuta. Tusaidie mafuta. Aki haikuwa joke. Aya. Uko deepest. Angalia. Na baadaye aje leo hizo yako tunaone inaenda hivi. I don't even want to talk. Kiswahili ya Mombasa imeenda. It has lost it. That is what I mean, banange. Do not make some jokes. Tuko serious, hatuna mafuta. Wacha tu drill hapa. Just sasa kona pesa yenu. Na tuko na derea hapa, tutaona venye mtarudi Nairobi. Tuko na derea hapa, tutaona venye mtarudi. Ama vipi dere? Hakuna vipi. Kutateka ni kwa muda.
nimetoboa kidogo nimetoboa nimejaribu nimejaribu wajua tena ukija Nairobi inakuwa corrupt kidogo sasa siku hizo watu utazungumza hakuna nimejaribu oh okay alikuwa niongeleshi nikapiga na niongelesha so I have tried it. Nimejaribu kidogo mpone amenambia nimejaribu mjo mpone akikombea umejaribu wenyewe umejaribu alafu chote ilikuwa hivi sasa hivi ndo najiona I have my phone. What? That's not even a good game, y'all. That's not even a good game. That's not even a good game, Dere. Like, seriously, nimeona nikana kufa. Na simu yangu inaingia kwa maji. Nimebeba simu kwa mkono. Kama si simu ningekaa ngumu. Niweke chini urudie. Lakini nataka kurecord nikiscream. Nataka kurecord nikiscream. Yayo. Hapa tumefika, hapa unishtui. Angusha. Hapa unishtui. Kwenda. Okay, sawa, sawa, pole. Dere kwaja kwaza riko joha. Kwaza riko joha. Dere kufanya hivyo tena. Namra, no, akiwacha hizo. Titanic. Hey, atikuwa niko nini naende alikuwa amelia.